Na mtazamaji, kizaza kiliweza kushuhudiwa jijini Nairobi kipindi wafuasi wa muungano wa Azimio Moja One Kenya waliweza kufunga mabarabara jijini Nairobi huku wakiandamana wakisema kwamba Ruto must go and leave the office. Na hatua hii inakuja baada ya kinara wa muungano wa Azimio Moja One Kenya Bwana Raila Odinga kuweza kuahidi kuandaa maandamano makuu jijini Nairobi mnamo siku ya Jumatatu. Kinara huyo mnamo Ijumaa alipokuwa upande wa Kiambu County aliweza kuomba wafuasi wake Kenya nzima kuweza kujitokeza kwa wingi mnamo siku ya Jumatatu kuandamana sababu ya gharama ya juu ya maisha hapa nchini. Odinga, waziri mkuu wa zamani, amekuwa akitishia kuandaa maandamano makuu hapa nchini kuweza kupingana na Rais William Samoei Ruto sababu ya uongozi wake ni mbovu, pamoja na ile hatua yake ya kuweza kumuibia kura zake katika uchaguzi uliopita wa mwaka jana. Wafuasi hao waliofunga mabarabara jijini Nairobi waliweza kuhapa kukinukisha mnamo siku ya Jumatatu Nairobi kipindi Raila Odinga atawaongoza kuelekea ikulu kuu ya Kenya. Hata hivyo, hatua ya Raila Odinga kuweza kutangaza holiday siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa Machi imeweza kuwaacha wazazi, walimu pamoja na wanafunzi kwenye njia panda ya iwapo wataenda kazini pamoja na mashuleni ama waweze kuitikia wito wake Raila Odinga.